Ni hapa. Bali ndio hii hapa. Ni hapa hapo tu usiende hapo hapo. Habari kwa karibu kutokea. Hapo ndio mimi. Kuna. Haipo. Ah, ukisikia ameexalarate jua ni hivyo. Eh? Alemoja ni kabebe kazozwe. Mate huwa anajua niko kwa maandamano. Ananipigianga tu kila wakati. Kwanza kurusha mawe. Yule gani? Tena ama kanze huko. Kwamba wataingia katika uwanja wa Jomo Kenyatta wataingia ama itakuwa